Karibu sana mtazamaji wa Global TV katika kipindi bora kabisa cha mapishi, na leo nataka nikuelekeze jinsi ya kupika kuku wa dengu. Vitu muhimu ambavyo unapaswa kuandaa ni kuku mmoja mkubwa wa kutosha wewe na familia yako, vitunguu maji, dengu nusu kilo, samli nusu kilo, mtindi nusu lita, ndimu kiasi, vitunguu saumu, binzari nzima kiasi, nyanya kiasi, hiliki kiasi, mdalasini pamoja na zabibu nyeusi kiasi, zile ambazo utapendelea wewe kuzitumia. Baada ya hapo, mchemshe kuku bila kumkatakata vipande, mtie ndimu na chumvi mpaka akaukie vizuri kabisa. Chemsha dengu, ziweke pembeni katika hali ya usafi. Menya vitunguu vikatekate, menya vitunguu saumu na hiliki na mdalasini. Baada ya hapo, bandika sufuria yako safi kabisa ambayo umeiosha kwa maji safi na salama jikoni. Weka samli, ikichemka weka vitunguu uvikaange mpaka pale ambapo vitabadilika rangi. Ukishaona vitunguu vimeshabadilika rangi, basi endelea kukaanga. Baada ya hapo, weka vitu vyako vyote ambavyo umevisaga pamoja, ni vitunguu saumu, hiliki pamoja na mdalasini. Tia zabibu na ukaange kidogo kidogo mpaka pale ambapo mchanganyiko wako utakuwa umechanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo, weka kuku mzima pamoja na dengu, weka ndimu na chumvi kidogo, kisha onja. Ukiona kila kitu kiko sawa, mgeuze kuku wako vizuri kabisa mpaka pale ambapo atakuwa amechanganyika na viungo vyako vizuri kabisa, tayari kwa kula. Na chakula hiki unaweza ukala mchana au usiku ikiwa na ugali, ndizi au wali, basi inakuwa ni chakula bora kabisa kwa siku hiyo. Mimi naitwa Ana Mbawala. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tukutane tena Jumamosi ijayo. Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Jafal G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.